wengine kama hidi masawa wanaongea na kile wakifika huko wanapiga vile Ruto anasema wapige. Wao wenyewe mnahangaika, mnasumbukana, bei ya vitu iko juu kwa sababu ya watu kama Didmas Baraza hapa. Bwana Didmas Baraza, wewe unataka kuwa gavana. Lakini ukitaka kuwa gavana wa Bungoma, usimame na watu wa Bungoma. Kwa ukweli, si ndio? Hey. Unajua Didmas ni rafiki yangu, naguza tu yeye kidogo. Juju tu. Sina ubaya na yeye. Wakati mwingine huwa naambia huyo Godfrey Ososi. Unajua nimeona amenitaja jina yangu kama mara 15. Huwa naambia huyo Godfrey Ososi, hii watu wa Bungoma wanajua. Mimi niko na mwili mwembamba, lakini kichwa yangu hii nikikata nikupea utembee nayo siku moja unakuwa mwenda wazimu sababu ya akili mingi niko naye wewe Yesu kabeba. Na ndio umeona hii wananchi wa Bungoma hawa wanajua mimi ni mtu mzuri. Mimi ni mtu sina maneno na mtu yote. Mimi ni mtu ukinikuta kwa barabara pengine nijitambulishe. Wewe unajua kama mimi ni mjumbe. Lakini mwanao papa Godfrey Ososi wa habanu uli senate na akwe pima wale ngo umrusi ali msahuru eto kitya ikimiba ya mako sene na kupara para amesi nazi kusene. Wananchi wanaumia, tusaidieni ili huu ujumbe uweze kufikia hawa ndugu zetu wamekaa hapa. Didmas, Didmas no si momwa. Hata nimeona vile umeanza kuongea sasa, ni kama umeanza kushika laini. Kwa sababu nilisikia juzi ukisema Njembi, uambie rais huku nje ni kubaya. Wananchi wanaumia, washukishe gharama ya maisha. Na pengine Edwin Sifuna, wewe ni wakili, umekuwa baadhi ya wale watu ambao mmekuwa mkihangaika na yule mzee atimubadilishe katiba. Alafu mnaanza kusema, oh baba, Raila Amolo Odinga, can you keep quiet? Wacha tukule kiburi yetu. Sokonya na kwini ya changa ko, na kwinye Raila akusinge nga mafike futa. Mimi nimesikiza marafiki zangu wakiongea hapa, wakitisha wa Kenya, ati oo, hamu kupigia baba kura, ati oo, sijui muendelee kuumia. I want to tell the country, viongozi wote wa upinzani hawa ni biashara, wanafanyanga biashara. Wakati ile nyingine 2017 Raila aliunga kura, akaleta maandamano na fujo kwa barabara, akanaswa na Uhuru Kenyatta, akapatiwa pesa ile alipatiwa, akanyamaza, maandamano ikakwisha, akasonga mbele. Mwaka huu vile kura ilikwisha tena wakaanza maandamano, wakatembea. Ukisikia Raila Odinga amenyamaza, he understands table manners. You can't be eating and talking at the same time. Kwa hivyo msifikirie sisi ni wajinga. Mumenyamaza kwa sababu mnakula. Wakati chakula itaisha kwa mdomo, utasikia wakiongea wakipiga kelele hapa. Kwa hivyo msitutishi ati oh mtu pigia kura. You are eating, continue observing table manners. Lakini Mungu hataacha wa Kenya. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe.